Hey babe, hey, umepiga look. Uko smart mbaya. Hey, watati. Hata ukiniambia unatoka nikutumie kwa Simon, unichukulie ile simu ya buttons. Na babu kuli. Ah, niko sawa. Sasa hii niko poa. Sija kula kitu tangu asubuhi. Ah, niko poa. Sawa. Niko poa. Hey, umeweza. Kwani nenda? Nenda gym. Hey babe, gym na blazer. Sini gym tu, bora ni gym. Watu wenda gym na suti. Sikuzi watu wame advance. Kila mbisa ngapi? Niko aje. Kusmart, chana kitendele zi mkona re. Pero nungeva hile ya blue bati yiko sana. Yeah. Sawa. Umipiga sana, Yeah. Majirani wa siseme o. Bibia na kuwest. Sawa, iko poa. Hey, my guy. Kamarash, ujakasikia? Nimekasikia. Sinile yangu. Ah, bye. Yeah. Na take care. Sawa. Bye bye. Bye, love you. Unlete tika kitu. Sahau. Bo. Sini look show. Wapi yo simu. Bo. I knew it. Men are trash. I saw it coming. Na I thought na overthink. Bobo pick up. Boss man, mambo. Haya, kwani umeshtuka kuniona? Nakushtua. Imagine mimi, I was with you earlier. Usishtuke. Ngoja. Kumbe hii ndio gym. Hapa ndio gym. Ulikomeka mkuinua hii chuma, hii poster. He gym. Wa. Stupid. Sony is calling. Utanaswa eh. Ndiyo sasa. Bouncing baby boy. Hey, usiogope ni mimi tu. Beti umechomeka, hebu tuende. President. My king. Let's go. Beti umechomeka tu. Shall we? You are welcome. Highness, I bow down to the king. Shall we? Ask your governor. I can explain. My king. King. What's that? Sonia anafanya unavambaka ile suti ilikuwa kwa event. Sonia kona powers. Mi hata yeja nchekesha. Kitu menchekesha ni enye meneka chini. Ni mali. Unombwa picha moja na unatuma mingi hivi. Picha. Niweni. Twende my king. Ni machagizari kwa jiko manze itachomeka. Twende. Aya. Chani pigie bobo.